Karibu tena ndani ulimwengu wa vibanda umiza, na leo tutakuwa na mwendelezo wetu wa TV show ya kibabe inayoitwa The Walking Dead, na leo tutaendelea na episode ya pili. Na wengi mnaofahamu kuwa hadi sasa nina mizigo mingi ya kukava, kwa hiyo sasa nimeamua kuwa katika hizi TV show ambazo sio ngumu kama The Walking Dead nitatumia dakika 3 hadi 5 kwa kila episode moja. Na kama tulivyoona katika episode ya kwanza, tulikutana na karakta mbili muhimu ndani ulimwengu wa The Walking Dead. Karakta moja ilikuwa ni Rick Grimes, na vivyo karakta pili ilikuwa ni mchezi mmoja hivi alikuwa anaitwa Morgan Jones. Na tunaona hapa Morgan Jones alivyokuwa na mwanae anaitwa Duane walifanikiwa kumuokoa Rick Grimes, na ni kipindi ambacho Rick Grimes alikuwa akitafuta familia yake. Na kwa bahati mbaya zaidi alikuwa afahamu kama familia yake ilikuwa imekufa au familia yake ilikuwa imekimbia. Na kama tulivyoona katika mwisho episode ya kwanza, Rick Grimes katika harakati za kutafuta familia yake anakwama ndani ya kifaru, na kwa bahati mbaya zaidi sasa kifaru chote kilikuwa kimezungukwa na mazombi mbalimbali. Na swali la kujiuliza sasa, je, Rick Grimes atafanikiwa kuokoka, na watu gani sasa ambao watamsaidia Rick Grimes kuokoka katika ile tanki ambayo ilikuwa imezungukwa na mazombi? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ulimwengu wa vibanda umiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani channel yetu changa hii ya vibanda umiza, ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na kwa wale washikaji sasa ambao wanapenda movie au TV show za science fiction, swali kubwa kabisa la kujiuliza katika hizi movie ni nini limit ya ubinadamu? Na hizi TV show sasa kama The Walking Dead pamoja na Last of Us zinajaribu kujibu haya maswali. Na katika episode ya pili sasa, Rick Grimes anaokolewa na mchezi mmoja hivi alikuwa anaitwa Glenn. Na Glenn sasa katika ulimwengu wa The Walking Dead ni bonge moja la character, na ukielewa vizuri historia au story ya hii character ya Glenn, basi utaielewa vizuri hii TV show mpya ya The Walking Dead inayoitwa Dead City aka mji uliokufa. You want to tell me where the hell we're going? Manhattan. Jesus Christ. Ila kwa bahati nzuri sasa Glenn hakuwa peke yake, alikuwa pamoja na washikaji fulani hivi ambao kazi yao sasa ilikuwa ni kutangatanga, kusaka vyakula pamoja na vitu muhimu kwa ajili yao. Na baadaye tukuja kugundua kuwa kumbe ile kundi sasa ambao alikuwa po Glenn ni kundi ambalo lipo chini ya mchezo wa Rick Grimes anaitwa Shane. Kumbuka sasa Shane kipindi hicho alikuwa kashanza mapenzi na mke wa Rick Grimes anaitwa Rory. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa wote wawili walikuwa hawafahamu kuwa Rick Grimes alikuwa yuko hai, yani walikuwa naamini Rick Grimes atakuwa amefariki dunia. Na kama nilivyosema mwanzo sasa, hizi TV show zilikuwa zinajaribu kuonesha limiti ya ubinadamu. Na katika ile kundi sasa kulikuwa kuna mchizi mmoja hivi alikuwa anaitwa Mel Dixon. Na Mel Dixon sasa mchizi alikuwa ni racist, yani aka mbaguzi wa rangi. Na tunaona hapa mchizi alikuwa anambagua mchizi mmoja hivi alikuwa anaitwa T-Dog. Na Rick Grimes sasa anaamua kumfunga pingu Mel Dixon. Na hii ilionesha kuwa sasa Rick Grimes alikuwa ni natural leader aka alikuwa na asili ya uongozi. Na siku zote sasa katika hizi movie lazima ndani ya kundi kuwepo na kiongozi mmoja. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa, katika ile gorofa ambao walikuwa wamejificha ilikuwa imezungukwa na mazombi, na mbaya zaidi mazombi walikuwa washaanza kupanda ngazi kuja juu ya gorofa. Na swali la kujiuliza sasa, je, watatoroka vipi? Na katika episode sasa tulijifunza vitu viwili muhimu. Kitu cha kwanza kabisa, kama ukimuua zombi na kuchukua manyama nyama yale na kujiweka katika mwili wako, mazombi watashindwa kukunusa na watafanya mistake ya kimuni kuwa wewe ni mmoja wao. Na kitu kingine sasa, hawa mazombi wanapenda kelele. Na hizi ni tekniki mbili ambazo Glenn pamoja na Rick Grimes walifanikiwa kuzitumia na kuweza kutoroka. Na katika zile harakati za kutoroka sasa, kwa bahati mbaya T-Dog adondosha funguo za pingu ambazo zilitumika kumfunga Mel Dixon. Na safari ya ile kundi sasa kuelekea katika kempu yao hii ambayo inaongozwa na Shane inaanza mara moja. Kumbuka sasa muda huu ni kipindi ambacho Rick Grimes alikuwa fahamu kuwa ile kundi ni kundi ambalo linaishi na mke wa kipenzi anaitwa Rory pamoja na mwana wa kiume huyu anaitwa Carl. Na je, episode ya 3 ya The Walking Dead itahusu nini hasa? Na kama wewe ni mpya, usisahau kusubscribe. Stay tuned.